kwenu kuna TV? Unaangalia katuni? Haiwaki. Oh, haiwaki eh? Yesu amependa. Unajua Yesu ni mwaminifu. Kama haiwaki, jua Yesu anajua kuna kitu utaangalia na itakuletea shida. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:21 inasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5:21 ndio inasema, yes. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Kama ulikuwa hujui, leo jua katuni. Kuangalia katuni ni sanamu, na katuni itakutoa katika uwepo wa Yesu Kristo na kukufunza mambo ambayo sio. Wakati mwingine unaona kuna katuni, watu wako uchi kabisa wanatembea, na ni katuni, na wewe mtoto unaangalia wanatembea wakiongea. Hiyo katuni ambayo unaangalia watu wako uchi wa kutembea, inakwambia na wewe uende uchi. Wewe nawe kesho ukiamka usivae nguo, kwa sababu ikikuingia utasema hata wale hawavai na mimi nisivae. Kwa hiyo katuni ni sanamu, na wakati unapoangalia katuni huko kwa ibada, na hiyo ibada inaweza kuwa ibada ya shetani ikakutoa katika uwepo wa Kristo. Japo nimesema kuna katuni nzuri ambazo zinatumiwa na wahubiri kupitisha injili. Sasa kwa katuni kama hizi unasikiza neno na unabarikiwa, haina shida yoyote. Diposa nimesema, watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu kwa kuangalia katuni zenye mafunzo. Sini sawa? Kuna katuni zingine zinafundisha, inakwambia moja ongeza moja ni mbili. Yani ni kama inakufanyia hesabu, haina shida. Lakini ikifikia katuni mbaya mbaya, ambazo vitendo vinakuwa vibaya vibaya, sasa achana nayo. Sini sawa? Amina. Haya, twende, tuko kwa waraka wa kwanza wa Yohana 5:21. Haya, twende. Waraka wa kwanza wa Yohana. Nataka nichukue fimbo nini? Nataka nisikie sauti. Wacha nianze mimi. Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana. Twende, waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Ongeza hiyo sauti bana. Waraka wa kwanza wa Yohana. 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 Tano. Tano. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Mlango wa 5. Mlango wa 5. Mstari wa 21. Mstari wa 21. Inasema. Inasema. Watoto wadogo. Watoto wadogo. Jilindeni nafsi zenu na sanamu. Jilindeni nafsi zenu na sanamu. Katuni ni sanamu. Katuni ni sanamu. Linda nafsi yako na katuni. Kuna katuni zinafundisha mafunzo mabaya, japo kuna zingine zinafundisha mambo ya Biblia. Ningeomba tu uwe na hekima ya kuchagua. Mnajua nyinyi watoto tunawapenda sana. Na ni kwa sababu gani tunanunua TV kwa nyumba? Hata mkiangalia sana sisi wazazi, hatushindi kwa nyumba tukiangalia TV, bali tunaangalia TV kwa ajili ya watoto wetu wapate kuangalia hiyo TV. Lakini kuna vitu vya kuchagua. Leo hii vale nakwambia, baba akinunua TV, TV ni yenu kama watoto wa nyumba, lakini mchague vipindi. Sini sawa? Victor, baba ameleta TV kwa ajili yako wewe, upate kuangalia vitu, upate pia kufundishika, lakini unachagua. Sini sawa? Zingine azikufai. Samson, sindio? Baba ameleta TV kwa nyumba. Sasa ile TV uchague vitu vya kuangalia. Mjukuu Charles Ongoro, unasikia? Uangalie ni vitu gani unachagua.
yenu ili yenu haiwaki, itawaka tu na itaonyesha. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui kwamba katuni ni sanamu, jua leo unaweza kuona katuni za watu wazima wanafanya mambo ambayo si sawa kupitia kwa katuni, na wanaleta hivyo vipindi, si ni sawa? Sasa jiepushe na vipindi kama hivyo, visije vikakutoa katika imani. Waraka wa kwanza wa Yohana. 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 Tano. Lango wa tano. Lango wa tano. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Lango wa tano. Lango wa tano. Mstari wa 21. Mstari wa 21. Inasema. Inasema. Watoto wadogo. Watoto wadogo. Watoto wadogo. Watoto wadogo. Jilindeni nafsi zenu na sanamu. Jilindeni nafsi zenu na sanamu. Wewe ulikuwa unafikiria sanamu ni nini kabla sijakwambia katuni ni pia ni sanamu? Ulikuwa unafikiria sanamu ni nini? Kwa dakika chache tu tunaenda tukifundishana. Kwa akili yako ulikuwa unaona sanamu ni nini? Oh, hizi za kuchongwa tu eh? Pengine mtu amechonga sanamu ya Yesu ama ameweka kidude kimeki crucifix ile. Ile kidude kina hangi hapa kile cha Yesu, si ni sawa? Ile zile zote ni sanamu. Na maandiko katika Kutoka 20 mstari wa 4 inasema, Kutoka 20 mstari wa 4 inasema usijichongee vitu vya duniani vya mbinguni, si ni Kutoka 20 mstari wa 4? Hizo zote usichonge imekataa, lakini kuna hizi sanamu sasa za kisiri ambazo zinaingizwa katika akili zenu kama watoto, moja wapo ikiwa ni cartoon. Ukiona mtu cartoon anatembea uchi, anakufunza nini? Si anakufunza na wewe uanze kufanya hivyo, si ni sawa? Kwa hivyo tuangalie sana mambo haya. Haya, twende kitabu ni Waraka wa kwanza wa Yohana. Sauti, hapana, hapana. Hiyo sauti, funga kalamu. Utulie. Hiyo sauti haitoshi. Twende waraka. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 21. Inasema watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Haya, twende waraka wa kwanza wa Yohana. Nataka kila mtu aongee. Haya, waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 21. Inasema watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Ndio. Haya, tena waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 21. Inasema watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Sasa tukirudi kwa Yohana Mtakatifu 3:16, wacha tuisome tena alafu uangalie kuna vitu fulani vinaanza kuingiana hapo. Yohana Mtakatifu 3:16. Haya, twende. Kwa maana jinsi hii, anza Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu. Sauti, sauti. Ah! Haya, twende Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 16. Kuna watu hawaongei hapa na tutakosana. Haya, Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tena Yohana. Yohana Mtakatifu. Sauti, sauti, sauti. 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Amina. Sasa Mungu alimtoa mwanawe wa pekee ili kila anayemwamini asipotee. Sasa ikiwa unamwamini Yesu, ukiangalia katuni mbaya unapotea. Ni sawa? Ukiangalia katuni za kukufanya kesho uje utembee makwapa wazi, utembee matiti nusu na mapaja wazi, hapo umepotea. Lakini Yohana anasema katika Yohana Mtakatifu, kila mtu aaminie asipotee. Anayeamini hata angalia vitu hivyo. Lakini ukitaka kupotea usiamini, kwa sababu alimtuma mwanawe kwa wale wanaoamini. Wanaoamini hawaangalii vitu visivyofaa. Victor, wewe si unaamini? Samson, si unaamini? Unaamini Charles? Ehe, Imani, unaamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi na alikuja kuokoa ulimwengu kwa wale wanaoamini wasipotee. Kwa hiyo katuni ukiingia kuangalia, na uangalie katuni mbaya, kesho tu nitakutana na wewe pale barabarani, unarukia mwenzako kifuani kumfuu, kwa sababu umeona kwa katuni kumfuu inarukwa, wewe unaenda kuruka, yani unajirukia kwa sababu umeona. Uamini tena umepotea. Na sisi tunaoamini, vita kwetu haifai, si ni sawa? Sasa utarukaje kumfuu na si wewe muamini vita si vyako? Yohana Mtakatifu 3, twende. Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 16. Sauti jamani. Twende Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 16. Yes. Inasema. Ndio. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Yes. Ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Nani anayetaka kupotea ili asione uzima wa milele? Kama unataka kupotea, angalia hizo katuni mbaya mbaya. Na sasa hivi utapotea. Tutakuona uko kwa njia mbaya, tutakuona umeanza vituko, kwa sababu katuni mbaya inafundisha vibaya. Yohana Mtakatifu, waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 21. Ndio. Inasema. Yes. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Amina. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Makofi kwenu watoto wadogo. Nataka kila mmoja atapeana kitabu chake kisahihishwe na hawa walimu, kwa sababu ya hivyo vitabu viwili. Kama hukuandika utakula fimbo, si ni sawa? Si kila mtu ameandika kwa daftari yake? Si umeandika wewe? Samson, umeandika? Sasa Samson hata naongea na umetulia tu. Vitabu ni viwili, ushaandika? Walimu watapitia, wakati unachapwa usilalamike. Koni, shida nini? Mbona uji na kitabu na Biblia? Umetoka mbio ukasahau. We. Haya. Niko na tangazo kabla niende. Walimu, hizi nitarudi nazo mchana. Na kitu nataka kufanya mchana, sawa? Niko na tangazo kwa ajili ya vijana wote ambao wako hapa. Leo ni siku ya zawadi wa watoto wazuri, si ni sawa? Kwa hiyo ninaomba wewe Koni, after ibada pale rudi hapa. Nani Vale? After ibada rudi hapa. Ninataka vijana wakubwa wa miaka 10 na alafu na wale wakubwa wa miaka kwenda 20, si ni sawa? Victor, utarudi hapa, una zawadi. Samson, utarudi hapa, si ni sawa? Kwa hiyo after ibada mimi nitarudi, maana leo ni ibada yenu nyinyi wadogo. Kuna zawadi nitawapatia, zingine hata ndio nimepewa saa hii, si ni sawa? Nitarudi nazo mchana. Kwa wale watarudi mchana, ambianeni nyote, si ni sawa, kwamba mchana mchungaji ana zawadi kwa ajili yetu, si ni sawa?